tumesema ni bajeti ya unyakunyakua. Kwa sababu serikali inataka sasa akaunti zote zifungwe, kuna akaunti moja ambayo inaendeshwa na hazina moja. Na hii sababu gani najua? Ni kwa sababu wabunge wa kusini wamelalamika mwaka jana na mwaka juzi, fedha zao za korosho zaidi ya shilingi bilioni 211 serikali imezitumia, imeenda kulipa deni lilokuwa nadaiwa la Bombardia. Na matokeo yake wakulima wa korosho wamekosa pembejeo. Hivi ninavyowaambia, safari hii salfa paka sasa haijapuliziwa, na salfa ni muhimu sana kwa wakulima wa korosho. Kwa hiyo yale mafanikio ya korosho tuliyopata paka sasa yanafutwa kwa sababu ya unyakunyaku. Sasa serikali imeona hawa korosho wana hela nyingi sana hao. Imeamua sasa sio korosho tu, na hela za pamba ichukue, na hela za kahawa ichukue, na hela bora sisi watu wamechikichi hatuna bodi, sisi tunajiendea wenyewe. Lakini wote wenye bodi mpaka pareto chai serikali ndio kuzichukua. Sasa hii ni bajeti ya kunyakua nyakua. Sasa kama tulivyosema, mpaka sasa hatujui matumizi ya 1.5 trillion. Sasa ukiwarundikia zote itakuwaje? Hali itakuwa mbaya zaidi. Tatu,